Dapat aku invite, yeah? My friend, and I to Tererembe. Tererembe with a lighter, yeah? Tererembe for us, yeah? Lakini atawasho, acha nisionge kwa niaba yake, but acha ajinene. Come on. Hallelujah. Amen. Praise Jesus. We praise Jesus. Amen. Praise Jesus. Amen. Praise Jesus again. Amen. I'm born again this day. I love Jesus as my Lord and Savior. Jina langu naitwa Kererembe. Sema Kererembe. Kererembe. I love Jesus as my Lord and Savior. Nashukuru God sana kwa siku ya leo. Watu wameongea, unajua nimekuja na bag, nimekuja vile niko, ndio usiseme kuokoka sijui ni suti, sijui na fopo chapiliaje. I'm telling you the simplicity of the gospel ni vile huko. Hati yako ikuwe open, kulikuwa na Zacharias, kulikuwa na Mary Magdalene, kulikuwa na watu aina mingi. Ukiangalia genealogy maze, utaona watu aina mingi, but walikuwa na common thing. Wali believe in the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. Yeah, glory be to God. Glory be to God. Najua nimekuja kusema praise Jesus. Tumesema praise Jesus, glorify God. But the reason why we say praise God and glorify Jesus, atujaribu kukuambia ukisema ndo atakuwa mwokozi ama atakuwa Bwana. We are just acknowledging a truth that we remain and we remain and we remain that Jesus Christ is Lord and Savior. Glory be to the name of the Lord. And so in a minute atakuongea story ya Jesus Christ. Tumeongelea Jesus Christ kama God, kama God. Lakini ni vizuri tuta identify aje na huu Jesus na ako binguni ako huko juu. Let me tell you something interesting that always motivates me to preach the God I preach. It's because God came in the flesh. We kijana uko Friday, unajua Jesus alikuwa Friday. Unajua we kijana unasema sijui ni ngumu. Jesus alitembea hii mtaa yenu. Jesus alitembea hizi mitaa, akapiga raundi, akapiga raundi. Alilemewa, mbona yeye kulemewa na wasichana? Mbona yeye kufungwa na miadarati? Mbona yeye kufungwa na anasa? Mbona Jesus hakuwa analemewa na current? Jesus Christ, if we have to identify with a holy God, if we have to identify with a mighty God, we have to understand that God came in the flesh. Ndio nikimwambia nina hii shida, anaweza identify na mimi. But the Bible says in Hebrews chapter 4 verse 15, we do not have a high priest that cannot bear with our infirmities, but in all points he was tempted. Kwa kila kitu alitemtiwa. Wewe acha kuleta hizo ati Jesus hakupitia hii 21st century. Wacha nikwambia kuna kitu niu. Hiyo starehe unasema walikuwa naita starehe na jina ingine, but ilikuwa gatu starehe. Yeah man. So glory be to God as we allow Jesus to reign in our life. God in the flesh. So every time I allow God in the flesh to reign in my life, maisha yangu inaenda inabadilika. Tuko na placard leo inasema, you are in error because you do not know the scriptures or the power of God. Matthew chapter 22 verse 29, the Bible says, you are in error because you do not know the scriptures or the power of God. The Bible simply inanifundisha nini? Wewe uko kwa familia, mekosana na mzee, mekosana na maybe bibi yako, unatupa bibi jujui maandiko, wewe mtoto unamchapa kuua jujui maandiko, vitu unafanya tuko kwa klabu, unapiga starehe yako, unajua ni nini shida, ujui maandiko. Mtu hajasoma mpatie kalamu na karatasi, mwambie atamke vitu fulani, utaona ako na shida. Uwa kona shida hata unidi kusema ujasoma. In the same way, there are many people who own a Bible. All of us own a Bible. Najwa kila mtu wapako na Bible. But there are very few people who do what the Bible says. So Jesus is saying, I value doers of the word. Are you doers of the word? You own a copy of the Bible, the word of truth. That is the word of truth. Iyo ni word ya kukuguide kwa kila kitu. But many people are not reading their Bible. Because if you open John chapter 3, in the same Bible, si yangu, si yaku jana yangu, siseme tumerevise. Nimekuambia fungua yako John 3:16 inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, whomsoever believes in him shall not perish. Wacha kubishana, hakuna kuperish. Biblia yako imeandikwa shall not perish but have eternal life. So you are in error because you do not know the scriptures. If you really understood the scriptures, wengine walikuwa hiyo story, walikuwa nasema binguni tunaoa, binguni tunaoa. Yesu akamwambia nyinyi mmepungukiwa, maana binguni hatuoi. Hatuoi binguni. So
this day I want to make people understand that if you abide by the word of God, ukielewa word ya God utapata God ni simplicity. Naaman alikuwa anakuja akidhani ataambiwa vitu mingi, aliambiwa simplicity, enda uoge kwa ile maji ukuepoa, si kweli? The thief on the cross aliambiwa kitu simple sana. The thief on the cross understood, nikimu acknowledge kama mwokozi na nijue mimi ni mwenye dhambi, mimi naokolewa. Because salvation is so easy, we break it down, admitting I am a sinner and acknowledging the Savior, admitting I'm a sinner and acknowledge he is my Savior. So we glorify God today, we honor the name of the Lord. Najua naamka mapema, kuna placard ingine nikimaliza inasema we wake up early and sleep on late, we wake up early and sleep on late. When do you spend time with God? When do you spend time with God? So unakwambia shughuli ilikushika, usinidanganye ulienda shule na unawasomi ni wengi sana, mko wasomi wengi sana. Usinidanganye ulienda shule ndio ujue kuandika na kusoma. Sio peke yake. Wacha nikufichulie siri, the reason you went to school ni ndio kuwe na mado. Usisumbue mzazi. Economy tuko ndani yake, lazima ukuwe na pesa jamani, hiyo nyumba, kuishi Nairobi, kulipa hizo bill. Ukioa unadhani ni walk in the park. Lazima ukuwe unajiweza kujimudu. So in this world it's about money. But there's also the one that is over money, his name is Jesus Christ our Lord. So we have been carried away by money, we have been carried away by kutafuta, kusoma, unasema ni kwa shughuli, uonekani kanisani, una time ya God, una time ya kuadore, ku worship, ku glorify. But God is saying on the other side inasema it profits nothing to gain the whole world and lose your soul. It profits nothing to gain the whole world and lose your soul. Najua unatafuta profit, unaenda huku unabadilisha kazi, unafanya hii course ndio ikuletee. We love profits, I also love profits, but God is saying it profits nothing to gain the whole world. Yani unafanyiaga tumbo, si ulikula asubuhi utakula jioni, si ulikula jioni utakula tena kesho asubuhi. Yani tumbo utaishi 70 years, 80 years mama, 90 years mama, ukufe uende jehanamu. You never had time for God. It's a principle. Man has to serve his God. Man has to serve his God. But you are serving fellow created. Money is created. But you are serving money. Angalia. Serve God. Wacha kubebwa na vitu zingine ni pilika, ni shughuli ni hapa kule. Jesus Christ must take first priority. So nikimaliza, your soul. Do you mind your soul? Do you mind where your soul is going? When you die, unaenda wapi? Jesus Christ anakupea wisdom. Store your treasures in heaven. Be born again. Accept Jesus as Lord and Savior. Kuja kwa Jesus ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa, ukiwa mama, ukiwa mzee. For there is no other way. Jesus anasema leo KM, come unto the Lord. Come unto the Lord. Run to the saving grace. Run to the King of Kings. Adore him who is seated up above. Hii ni kingdom, wacha nikwambie. Kingdom, unajua umezoea democracy. Umezoea democracy mahali wanaongea, unasabishana jioni. Wanaongea jioni, unabishana kesho asubuhi. I'm introducing you to a kingdom whereby the King is Lord of Lords and the King of Kings. Jesus Christ is his name. Akisema adore, anataka kuona watu wanaadore. Akisema hona, anasema watu wahone. Haujasikia kwa serikali zetu tukisema exalt me, honor me, there is none like you, I surrender, I give you my all, you are all I want. Hii inakwaga kwa kingdom. So you have to understand you are coming into a kingdom where he is the Lord of Lords. Na wewe ukishafanyika mwana wa ile ufalme, watoto wake wote ndio citizen wa ile ufalme. You are coming into a kingdom where righteousness, where peace, where there is no death, where there is no fear, where there is no limitation, where there is no pain, where there is no worry, where there is no panic. The kingdom of our God, where Herod alisikia kingdom ati kuna king anazaliwa, inatisha vifaa falme, inatisha wafalme juu anakuja na uzito, inazidi uzito zote. Aliongelewa na alitimiza in his time. God si kama mwanadamu.
So atukuambi vitu waziuko. Why, how do I know Jesus is Lord? I'm born again. He is my Lord. Unasafa na mihadarati, I will tell you this day as I finish. These are members that have been through many things. Wamepitia vitu mingi kwa life. Hatujakuwa na life moja. Sisi tumeishi life mbili. Wewe unatesa, sisi tumetesa. Wewe umepigana, sisi tumepigana. Wewe umefanya vitu gani, sisi tumefanya. We have lived two lives. Wewe umestick kwa life moja. Juu unajua hiyo moja mazee fai. You have to have the, I have a comparison. I have a comparison. The world and the life in Jesus Christ. My old nature and the new nature in Jesus Christ. So we invite you all to the kingdom of God. And I glorify God as I'm ashamed. Unashamed to tell about the love of Jesus Christ, our Lord and Savior. Na vile tunaendelea na hope mtazidi kukamu. Juu Jesus and our love na our love. Na Jesus si Jesus our Christo tafadhali. Hakuna mtu alikuwa mkristo. The Bible says in John chapter 1 verse 12, verse 11 verse 12, he came unto his own, but his own did not believe, but as many as believed in him, he gave them power to become sons of God. God si watu fulani, hiyo umedanganywa ni doctrine. You are in error because you do not know the scriptures. Angalia mimi kwani ni Muisraeli. So Israeli bado wanabishana kuamini Bwana Yesu. Mimi 20 something years ago I received Jesus as Lord. Nilikuwa nimezaliwa na mama ameokoka na baba pengine ameokoka, lakini hiyo inifanyi nikuwe nimeokoka jamani. Nili need to receive Jesus as Lord and Savior. Ndio isikuwa inakuwaga ya wale, iko inakuwaga ya kina nani. No, you need to personally believe in Jesus. Juu Jesus alikuja kwa universe. For God so loved the world. What is the world? The world. The world. Everyone in the world. Usiseme ya kumbali. Mimi ningezaliwa mkristo. Mimi ningezaliwa. Nilizaliwa muislamu. Mimi sikuwa yona Bible. But I'm telling you, Jesus, the gospel is being preached. Watana na wajasikia. Wewe umesikia. Come to the saving grace. So we glorify God for that time. And I honor God for his love and his mercy. Glory to God. Amen. Hallelujah. Hey, makofi bana.